Funga Beniti. Nilikuja ikaja bana, basi kawatoe kamba haika.
Yetu shida ni ile mbao tu. Ninyoko mapacha zako. Kwa babu kwa chemsha nyama utakunywa mchuzi. Haya. 3 unaruka hawa. Kwa sawa. Leta mwiko mwingine mama hapo. Hapo mkubwa. Hapo mkubwa peleka. Na maharagwe. Hebu nichane kasi. Lolikoti kwa nyuma na matope.
Nakala sana. Kwa sawa. Huko kwenye minazi basi ya madafu iko na chest yake na hii wako kubwa sana. Nenda. Basi sawa.
Ndio kapewa huko. Chapati. Wala ni chapati. Sana chapati. Chapati. Hata niambie hata. Bunga. Ini kan TV. Aja kan semua nasihat sini makan apa. Ile za shati yache tu nimekuwa na
Kitu kisiokuwa na macho lazima ukifanyie fulani mama. Ningekuwa nikunibeba na nibeba mpaka chooni. Ukienda nazo watu watashangaa hizo nini? Hawakuli. Ushajipira kare. Ngamo kabisa. Leo nipike, nienda na mtoto, ndio kupenda. Basi. Kulikuwa na maji nani ya chai hapo ndani. Na maharagwe pia. Kunywa hewa fungu. Madam. Haya kunywa asina mimi. Wama kunywa. Mambo ni mapya. Tungwele wako jana mwana lazima ngondire mbire. Mwalimu kwa shule funiko. Utashona. Ngoje. Mwache ni yako wewe baba nyamaza. Tepoacha upate chapati mwache. Hivi. Unapunza macho.
Sasa mtu adaikani chakula. Nakakula chakula. Babu wako. Hapa kwa. Angalia maklari, angalia mgonjwa na mcheza mwingine. Agwire. Muda hivyo.